Tunaelewana? Tulifika hapa, mahali unga ilifika 2:30 kwa sababu ya kukosa mpango. So, tulize boli. Nipange kazi. Wawache hizo zao. Sijui kama tunaelewana? Unga haitoki kwa shelf, unga haitoki kwa supermarket. Ni mahindi inapandwa shambani. Saa hizi napanga wakulima 5 milioni nimewasajili. Nimewapatia mbegu na mbolea. Ndio tuzalishe chakula ya kutosha. Wawache kimbele mbele nipange maneno. Hii hawawezi na hawajui. Sio kama tunaelewana jameni? Tuko pamoja? So, watulize boli. Na Kenya tunasongesha mbele tukiwa pamoja. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Nairobi, na mjue ya kwamba I will make sure that every citizen of the Republic of Kenya is part and parcel of the development of Kenya, irrespective of how they voted. Hiyo mimi nitafanya, kwa sababu hakuna rais mwingine wa Kenya, ni mimi. Sindibio? So, nitahakikisha, wana speaker usikuwe na wasiwasi, nitahakikisha ya kwamba kila Mkenya anashughulikiwa na serikali ya Kenya. Ile mimi siwezi kufanya ni kukubali ati watu wachache, ati waniletee, ati wanibebe, ati nishughulike na mambo yao, na mambo ya familia yao, ati na biashara yao, niwache kazi ya wananchi 50 milioni. Hiyo sitafanya. That one I will not do. Tukubaliane tu mapema. Ama namna gani jameni? Si tushughulike na Wakenya wote? Tushughulike na kazi ya Wakenya wote. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kanairo. Sasa nyinyi wangwana, watoto wenu mumewapeleka bunge kule Arusha, mumewapeleka wengine ngambo, alafu watoto hawa wa Kenya ati mnawapeleka Kamukunji, ati na Jacaranda, ati waende watu wapigane mawe. Bwana, kwani mnatuona tuko wafala kiasi gani? Yani mnachukulia wa Kenya wako wafala kiasi gani? Mambo ya watoto wenu na biashara zenu mnapanga, alafu ya hawa wengine mnataka kuwapiganisha hapa. That I will not allow. We want the children of every Kenyan, mtoto wa kila Mkenya apate nafasi sawa na Mkenya mwingine. Ama namna gani jameni? Kanairo tunaelewana? Na ndio mnajua hatuwezi kwenda hiyo barabara wanataka, ati ya kugombana na wao sijui ni.